Mwabiri ana mwabiri Oro mwaka wa sigade na kuziri chikumi yabiri musatu zoka Atulizo mwaka kuja kwa kukwa kwa Matu ya vende sekize ye masaka Tugenga mbasari ngetawari mwana mtuangila lisoku Weo Teri mtu aina kutu Emi anka juu Jukira Abebi jambia Bacha anka juu kubanja atumiriza kivira musatu zoka Dona kuruwa leo Wani mwaka kwa mkumi bili mkumi Yaliyo mkulembeze we kwangiro saba mine sabali wa mwita tomu thabani Kwa sura wa kuhinza na dukira kumulirani South Africa Abebi jambia baneni Saba mine satomu thabani Asura we ntebe ye kwangiro na duka chipayo pa yupaka South Africa Na agama anti ya lata gede kurukwe ama jebe gari mumu saja watu gena masu nukuwa antika mkumu kumulo mkono mchivya Atu na duka chipayo pa yuku ingiri kwangiri manji kwangiri South Africa Bano Mwana mpangiri yali soku mbisele vya mwana mpangiri gari gata nisoku wa mvuanga Kaga mwanti mkule mbira yonu yali Edanga baga mwanti walu kuli njirele dembele yonu mtu Kakati mpapula za mauli Nizita nikirizo lugambo Mwanti amaje gari gete kiseo kwa tamu Omusajyo mkagende masu nukubanti gamu jawa uvuli yao Elana uvulize vya alipigenda masu nukubungese wa Umakulu unaduke misindo kuingila South Africa Uruwali uru chinyaka usambe jise Yila munga umanti ate president udukache saba minister Mbaba mwete saba minister udukache Mbaba mwende mkumi bini mkumi nebili Mbambuzi wala udukache Chabanga temwala bimi tuja mauli ya chivagenda kumpa mbaleka Sina gatunkana maji Omusajyo mkulu kubaita tomu sabani ya li saba minister Adu kanga tibandaba ya dukumi sasi Kama maje tiganda gena kukubu Zari ngambo Yena agama antiobanga mbubasi ngambo ze nziru se Bati ya yungu waka watulizo na kubada kwa kubaita mose tejo wa metisingi Yungu gama kuwata mwengiri mkuma weji ya duse Na agwa mbintu na yungu wali ya duka Kwa ngambe zari zitaniso kuhungesi Banti ya majega liga gara mkwati Miaka musambe jisa tuliza Ebyunga bimaze okubeya. Enzese gawa mulishidi mwabale kuraba kusano kugobeli.